Ria. Ria. Vijana power. Power. Ah, mimi nataka kusema hivi. Sema. Kuna mtoto mmoja. Ndio. Na huyo mtoto ni kutoka Murang'a. Ati anaitwa Ndindi Nyoro. Hey, ni sosa. Sijui ni Nyoro, sijui ni nini. Sijui ni matako. Ati Nyoro. You are daring baba. His Excellency the President of the Republic of Kenya. Yes. Raila Amolo Odinga. Baba. Ati wewe unachiita mtoto ya Maumau. Ako amezaliwa. Mimi nataka nikuambie hivi Ndindi Nyoro. Naga cheta wako. Ndio. Na hiyo mtu mwingine machungwa. Chupa. Sijui ni machungwa, sijui ni machupa. Machungwa. Mimi nataka nikuambie hivi. Muache huo umbwakin. Muache huo umbwakin. Ndio. Very stupid. Unyororo mnatoa. Ati wewe unasimama. Ati unasema ati ukutane na baba humundu humundu. Huyo ni sosa. Baba ni nika yake. Ati wewe. Ati mtoto ya Maumau. Let me tell you one thing. Let me tell you Ndindi Nyoro. While baba was fighting for you, ulikuwa bado hujajua kukunia. Alikuwa anapambana. Coming for you. While baba was fighting for this great nation. He was not even there. Ulikuwa bado unatumia poti poti. Ana poti hivi kuana poti nyuma ya mkuru. Wewe hivi nyuma ya mandisi. Mavi yako mavi yako hata haijafika Nairobi River. Unakuja kusimama ati unatishia baba. Mimi nataka nikuambie wewe Ndindi Nyoro. Ndindi Mnyororo bwana. Na hiyo gacheta wako. Na machungu na machumvi. Ati badala usimame kuambia ati ukutane na baba. Mimi Andrew Otwebe. Ndiyo. From South Mugirango. Ndiyo. Kisii County. Wambio. I gonna want to dare you. Come and face me. Come and face me. I will show you that I was born a man enough. I'll deal with you perpendicularly. Ulizaliwa na penis. Paka Nyororo ishe. Na iwapo wewe Ndindi Nyoro. Umejaza hiyo makende imeja kwa mkono. Mwambie. I will castrate you. Kizungu mzito. I will castrate you. Mwambie kizungu mzito. Castrate you and then you turn to be a castrovi. Wewe Ndindi Nyoro. Ati wewe Ndindi Nyoro. Mtoto baba alisaidia. Mtoto baba amepigania. Mtoto baba amepatia poti. Nyololo. Hata sikiwino ukiwa pale university. When you were sent away, it was baba who actually sent a lawyer to come and even protect you. And here now you are standing so strongly thinking that you are a man enough. I'm telling you. I want to tell you. And I want to tell you black and white that you are so useless. Makende ya mama we. Wanabunge hae. Wanabunge ria. Wanabunge TV. Wanabunge power. Mimi nataka niseme hivi. Mkojoa Nyololo. Sakayo na gacheta. Kwa sababu ni tabia yenu ya kupanda juu ya mkuyu. Kizungu. Mmekataa kushuka. Kwa huo mkuyu. Ndio maana ulikuja ukatuada. Ukatudanganya. Ukasema ati utafungulia wa malaya sako. Mimi nataka nikuambie sisi hatutaki umalaya. Sisi ila kitu tunataka ni maisha yetu tunapigania unga. Angalia wakati ulikuja ukatuada. Ukasema ati kutoka chini kukuja juu. Kumbe ulikuwa wewe Sakayo na Gacheta ulikuwa mnamaanisha mkundu. Alikuwa anamaanisha mkundu. Ati wewe ulikuwa unamaanisha mkundu. Ndio maana umekimbia mbele umepanda juu ya mkuyu. Ati umekimbia chama. Kesho tukiwa na maandamano. Sakayo. Mimi nataka nikuambia kushuka utashuka. Kushuka utashuka. Na si tafadhali. It is a must. We are going to bring you down. Whether you like it or not. Mimi nataka nikuambie hivi. Ati unasimama na hauna aibu, ati unasema sijui nini. Mimi nataka nikuulize. Mimi nataka nikuambie
Sisi, summarize. Wana youth, tunateseka. Sisi hata choo atuendi. Maana hatuna unga. Sisi hata baika. Sisi hata boxa tufai siku hizi. Tunafika mpaka hata, tunafika. Wanabunge hoye. Wanabunge ria. Sisi, mimi nataka nikuambia hivi gacheta na sakayo. Ya kwamba, tunapigania haki yetu na kesho upende usipende, tutaenda maandamano. Na hiyo maandamano is a reality. It is a reality. It is not a joke. Sieti, nataka niseme hii nikimalisia. Kuna mchinga mwingine. Oya, wanabunge oye? Wanabunge ria? Wanabunge tipim? Kuna mchinga mwingine amekuja hapa juzi. Ati akoja kutuhusia uoga. Ati akasema atatuua kama kuku. Mimi, I want to tell you this. Black and white. Ya kwamba wewe uende upige mama yako. Wewe ni mchinga sana. Ati unakuja kutuhusia uoga. Kwa hii bunge la wananchi, mimi nataka nikuambie sisi kesho tutakuwa kwa maandamano, mupende musipende. Na kama baba amesema mbele ni mbele, kama baba amesema left right, kama baba amesema tuiname. Wewe ni nani? Tutoe nguo. Baba akisema tutoe nguo, tunatoa. Wewe ni nani unakuja kusema eti maandamano sijui ni nini? Tutakuwa kwa maandamano na ni lazima. It is a requirement.